kusikia haja mawili nani kipe 5 seconds uwe dem bado ni bado yu manage nini ine pesa ya ministry of fund. Hata si hivyo pia maji imekuwa mob. Maji na pia wewe utazisumbua. Alafu jua zihang. Ziko stable. Hizi bado nakula. Kuna wewe ziko refu. Kipanda juu. Kwa kubwa. Maji bado chakauka. Maji tena jiga ni kiasi. The most beautiful thing. Hapo ndio jua ina kwa mob. Sisi mimi ndio tofauti. Kuna sukari mobu. Ni kama ile ingine nye tulipandanga. Chana ile nono. Kala kingine kanatuka waka kondi. Na wapi ya katamu. Ati hizi nikuwa refu. Lakini za zetu. Hizi za shoshu njiri yake. Hizi survive harsh environment. Zinaza survive. Lakini hii ya purple na hile. Ndio nafaa upande. Hizi ndio tamu. Ya red. Napata tamu. Ya red na kwa soft. Ile kamboga kameshika ile ingine ile kali dead. Ndio mwenye alidonga. No difference. Ya alidonga alifanya tu zake. Mambo ulifinyilia chini. Labda. Nakaa cabbage, nakaa spinach, nakaa lettuce. Hii maembe bedhe imekuwa kubwa pia. Sana, kuna maembe ya songa. Imeanza kushika sasa. But if you will say, zisongaka na hiyo season ya maembe kisha kufika. Hata si maembe peke, hizi matunda sote. Time ya season yake ya kuwa harvest, unaona zina. Kama haijatoa matunda, inakuwa kubwa. Lakini hii ilisonga mara kama tatu this year. Hii nayo ilisonga. Bado kwanza tulianza kuweka mboga hapo. Likimbia. Likatu maji ndio pake. Haina stem strong at baba maembe. Lakini hata pia ya shoshu ya kuzaa. Ya shoshu pia ya kuzaa this time. Anasema zetu. Okay. Nani? Hii ya na hata sijui. Wakumbuka tukipata? Bethe hata ija. Tulipata. Hii kitu kare 8 years hivi. Hata si 8. Tukipata ilikuwa already 4 years. Ama 5. Ilikuwa ya tushana na hii yetu saa hii. Na mimi nilitupa zingine mingi hata sijaziona. Ika zitatokea. Company that made a fortune during World War I. Now they're sitting on a bunch of bombs, and even the worst armies in the world don't want. All right, so we can't.